I disagree with the minister, CS Professor Magoha, kwa sababu nimeona mahali ambapo wanasema kwamba corporal punishment should be reintroduced. That one I don't agree with it. Tulitoka kwa mambo ya corporal punishment, haturudi huko. Tunataka tupate mbinu mwafaka ya kudeal na hizi social problems ambazo zimetokea ndani ya watoto wetu. Kwa sababu kama mtoto ni mbaya mzazi, hata ukimlipua na rungu, huyo mtoto bado atakusumbua. Huyo mtoto bado anakusumbua. So we must find a way. I think mkianza kutengeneza sheria mkisonga mbele, you cannot again reverse. Intakana you better mkisonga. Kuna tabia ambayo inatusumbua ni kwa sababu kuna watoto wengi that are being raised na single mothers. Pia kuna watoto ambao wanatoka katika homes ambazo ziko na violence. And then there is the pressure ambayo inafanya hawa watoto wakifika kwa mashule wanaanza na kuwa na reaction. That is why Bishop James is very important. If you want your school to do well, Bishop has to be here as a member of staff. Akae hapa. Alee hawa watoto. I instill values. Because wengine wakienda nyumbani, wazazi wanatukanana, wazazi wanapigana. So they don't have even a role model wa kuweka kitu mzuri ambacho wanapeleka shule. Wengine wako under pressure. Aya, wengine wanaogopea mitihani. Ukipata hii grade, akili ya mama yako. Sasa hizi mapressure zote zingine ndio zinatokea, zinaanza kuwasha mioto kwa mashule. And because they don't have somebody to talk to, they go that way. So we must have integrate religious leaders so that waweze kuzungumza na watoto wetu, kuwekea maadili na kuwasaidia. I think wazazi tutakubaliana hivyo. Tutakubaliana kwamba hawa watoto tuwapende, tuwatoe pressure, tuwatume kwa shule wakijua hiyo vita ya masomo wanajisomea wao. Kwa sababu wengine wanafikiria wanasomea mama ama wanasomea baba. 2022, sisi tuamue kwa kauli moja, Wycliffe Musalia Mudavadi awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu uwezi endelea kudharau chenye uko nacho. How do you despise whom you have? Eti sasa mtoto wako si mzuri, eti mtoto wa jirani ndio? It's up to you, yes. You have an opportunity. Hata president alikuwa hapa juzi akasema, perhaps time imefika, kabila lingine lishike uongozi, mliambiwa maneno kwa mafumbo, come together, na ndio ninatuma hata ujumbe kwa watu wa Matungu. Wa support Peter Oscar na Blindo, wapatie Mudavadi nguvu, so that Mudavadi can bargain for us. Poti imeingia, redo ndio hiyo inakuja, mapato tunajengwa, na sisi huku because we keep despising our money. Kwa sababu, there is no reason why sisi Waluhya tuwengi and our numbers don't matter. Alafu, watu huku, unapata Mluhya anatukana Musalia. Hata kama umekula mahenjero kwa mtu mwingine, umekula mshenye kwa mtu mwingine, you don't have to abuse your brother. Hata kama umeenda kwa jirani umekula huko, don't abuse, insult your elder brother. Hiyo sio Uluhya. Hawa wanatukana Mudavadi hata tuwachunguze damu yao. Si Waluhya, maybe ni kabila ingine.